Guys, hapa hivi nimepata FAW gear 6. Ni RPM, fuel gauge, ni oil gauge. Hapa hivi ni pressure gauge. Hii hapa ni temperature. Then hapa ni speedometer. Maona hapa hii imekuonyesha parking, so na parking mode, handbrake iko on, that's why imekuonyesha hii sign. Then hii hapa hivi ni inakuguide kwa mambo na service, na kuonyesha kilometers zenye umekimbia. Then in lock ya kampuni FAW. Then this a horn ya hii gari. Then on my right, hii gari on my right, hii ni freno. Freno yake unaipeleka chini hivi, inafunga engine. Hii ni freno ama engine brake. Hii ni ya wiper, ukipress hivi naona wipers ndo hizo zinapiga huko mbele. Then ukifinya hii, hii ni maji ya wiper. That's on my right. Then on my left, hii ni ya mataa. So ukipiga juu hivi ni pass indicator, ukirutisha chini hiyo ni left indicator, umeona ndo hiyo. Then ukinini juu, ukipiga juu hiyo ni right indicator. Then iko na mataa hapa. Ukitaka kuweka parking, unarudi nyuma kidogo, hiyo ni parking. Ukitaka full, unarudi nyuma tena. Then hii ni hazard, kipress hivi unaona hazard ndo hiyo. Hii ni fog light, hiyo ni fog light. Hii ni radio ya hii gari. Hii ni moto, maybe unataka kuchoma sigara ama unataka kuchaji simu yako. Hii ni AC ya hii gari. AC ignition yake ndo hii hapo chini. Lazima pressure ikuwe imefika huko. Unaona saa iko kwa 9. So magia kuingia ni rahisi. Hii gari ya mzigo, tumia freno, brake kidogo na gia yenye inatakiwa. Usitumie tumie tu brakes, inaweza maliza brake na ikuue ama wewe watu wenyewe ufungwe. So be very much careful na hii gari. Hivyo tu, on my left kuna side mirrors, kuna moja inakuonyesha chini ya tire na ingine inakuonyesha nyuma. Unachasi ujue iko sawa. Kwa juu kuna mataa, mataa yake. Then hapa ndani iko na kitanda nyuma. Sometimes unaweza amua tu bora security iko sawa huko nje, una tandika tu unalala, unalala kwa gari yako vizuri without any interference. Then iko na right side mirror. Ikifanya vile imefanya hivyo sasa, ikipumua hivyo ndio inakuonyesha iko sawa in terms of braking na gear engagement. Nataka ku engage gear 1, utakanyaga clutch. Pia iko light kwa sababu pressure iko sawa. Pressure isipokuwa sawa, clutch ukikanyaga ni mawe, gear haiwezi ingia. Aya brake pia haiwezi function. Hii gari iko na gear 6 reverse nyuma yako. Ukitaka ku engage reverse mwisho kabisa, then hiyo ni reverse. Then gear 1 unaisukuma hivi, then unaengage gear 1. The second gear, gear number 2 unaisukuma nyuma direct. Gear number 3 unaisukuma hapa kwako kidogo mbele, hiyo ni gear 3. Gear number 4 unaisukuma nyuma direct. Gear number 5 unaileta hapo katikati, unaisukuma kwako, unasikia kitu kama spring mwisho kabisa kwako, then tele. Gear number 6 nyuma direct. Sasa hiyo tu ndo trick ya hii gari. Ensure that pressure yako ndo kila kitu kwa hii gari. Umechaza pressure, tumia freno, weka gear yenye unajua gari iko nayo comfortable. Thank you for watching. Kama wewe ni mgeni, kindly subscribe, like and share.